100%. Ruto, wewe fanya kila kitu unaweza fanya. Ruto anabomoa nyumba, Ruto anafanya kazi. Polisi amepigwa ngumi, Ruto anafanya kazi. Gasawa amenyimwa ndege, Ruto anafanya kazi. Ruto fanya kazi. Walisema si uchawi. Ni maono. Unachukua vipi hata shabu? Wakatuimbia. Ile mambo ya pele. Ati sahi Ruto ni mbaya. Ruto fanya kazi. Na sahi kama unajua wewe ni landlord, kama wewe ni landlord. Watu wameandikia manyumba zao zimebomolewa. Single room 10,000. Oi. Single room sahi ikuwa 10,000. Utaweza. Single room ikuwa 10,000. Si nyumba zao zimebomolewa. Wakasema si uchawi. Ni maombi. Ati sahi Mungu anapinga Ruto. Mimi hata ninyaomba. Ruto hivi miaka 5 na aende ingine tena. Ni Wakenya waumie zaidi. Ati sahi kabila yenye naumia Kenya ni moja. Watu wote wanasikia vizuri. Watu wa Mount Kenya ndio wanaumia. Aje? Kwa nini? Wakati Kibaki alikuwa kwa kiti, hawakuwa naumia. Uhuru amekuwa, hawakuwa naumia. Ati Ruto ameenda miaka moja na nusu, wameanza kulia. Watu si wajenga bwana. Na hii naambia Frilix sema hapa Jakaranda. Mupende musipende. Mutembee uchi. Mukunie. Mambo ya finance itapita upende usipende. Kama Ruto ni president, hii naambia free. Itapita. Ati Ruto ni president. Ati wabunge waungane wote wa UDA waazimio. Ruto akisema inapita. Ati usilale usiku utembee. Uende maandamano itapita. Nani ajui Ruto? Nani ajui Ruto? Ruto akisema ni left, ni left. Akupona right, chwach. Ati bado kunakuja watu ati tunaongea. Ati mambo ya finance bill. Ati wabunge waungane isipite. Niambie nikisema hapa. Upende usipende. Waungane wasiungane. Itapita. Ikipita. Ikipita condom itatoka from 50 to 100. Mukati sahi ni 65. Itafika 100 upende usipende. Chumvi ni 10 bo. Itafika 30 upende usipende. Sukari itapanda upende usipende. Serikali ya William Samoei Ruto. Wakikuyu wakasema wao. Uhuru alikuwa mlevi. Alikuwa anavuta bangi. Alikuwa anakunywa pombe. Yaani Uhuru mara 100. Yaani Kibaki mara 500. Serikali ya Ruto. Tutaumia tupende tusipende. Mea anafanya na kifua. Yule anafanya na kifua. Akisema ni huku. Akupate huku. Na kuna masoja wake. Ukira suja anafanya kitu. Sio suja anafanya. Ni Ruto anafanya. Suja akifanya kitu. Sio suja anafanya. Ni Ruto. Ati saa hii mnatuambia bwana. Serikali ya Kenya saa hii. Bora uamuke asubuhi. Utembee. Uende ulale. Tena kezo wa muke. Utafanya hivo na hadi ukufe wende chini. Ati unangoja sahi ni Kenya. Hakuna. Sahi hakuna. Tutaumia. Mulikubali Ruto akuwa president ya Kenya. Ati bado unasema oh, tutasaidika. Wapi? Hakuna. Sahi gasawa anasema ati Ruto ni mbaya. Na watu wa Mount Kenya, hii naambia free. Nyinyi msipochunga. Mutakuwa upizani. Na imeanza. Uhuru ni president. Uhuru si alikuwa president. Sahi Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa president ya Kenya. Sahi kila kitu yake. Analipa. Na ni alikuwa president ya Kenya. Ruto ni Ruto. Ruto ni Ruto tu. Anafanya vitu zake na kifua. Polisi alipigwa. Watu wakiona. Adharani. Hakuna kitu alifanya. Akatoa pesa, akatoka. Bwana Kenya. Kenya ndio kuna freedom. Kenya kuna freedom. Hata mtu apate unapiga mtu unaoa.
watu wanapiga tu. Anaona mtu anapigwa kama polisi alikuwa anapigwa. Na hakuna mwenye alikaribia. Na hata mimi ningekuwa hapo singekaribia. Tunaangalia nyuma, kitu ya nyuma. Hata walikuwa wakifanya tu hivyo. Sio, imefika wakati watu wa Mount Kenya muanze kulia. Mnalia nini? Sijui mimi nimesikia wamekuja na ati limuru 3. Ati kuwa limuru 10. Ati kuwa limuru 20. Ikuwa limuru 30. Ruto akisema ni wewe, ni wewe. Uhuru aliongea na nyinyi. Pigeni Raila Amolo Odinga kura. Mukasema Raila Amolo Odinga ni mzee. Raila ni mchawi. Ruto ni Yesu Kristo. Ruto ni Mungu. Ruto ni nabii. Ati sasa hivi unatuambia ati mwenye mnasema ni Mungu, nabii, Yesu, mwenye yani Yesu. Yani Ruto anatupa kutoka juu atakuja juu kupabla. Wakasema basi raundi Kenya. Tutasikia vizuri. Na sasa hivi nimesikia Ruto amesema amepewa uria wajenge ghorofa Isili. Hadi kwa Kisumu. Akwe Kisumu anaona. Kenya. Na wewe mzaliwa wa Kenya. Unaishi Kenya, fanya kitu. Utafungwa maisha. Unapota mtu anatoka, South Sudan, anaingia Kenya. Anatoka Uganda, anaingia. Hakuna free kushinda kila mtu. Wewe mkenya mzaliwa wa Kenya, fanya kitu, funga maisha. So tuanze kudanganyana. Gashagwa, deputy president ya William Samoei Ruto. Ruto, nyanyasa huyo Gashagwa kabisa. Nyanyasa huyo. Hiyo kitu haikuwa yake. Alinunua na pesa. Pesa sasa inaisha. Akatuambia UDA ni kampuni. Tuliambia UDA ni kampuni. Atisa hii. Ati kampuni inafiririka, kampuni ya UDA, bado, inafiririka. So mimi kama mwazi ya kama 1 hour, naongea ni kijigamba, ni kuna chama chetu cha ODM, iluwe nyaza. Watu wa Mount Kenya, muku na nini? Muku na nini? Muku na Jubilee kwa wapi? Ruti, yani muda na kupea nyumba, sikia, kawuna kuru hawa tuwa Mount Kenya ni majinga. Ya, mtu anakuja kwa boma yako. Anakuambia, oh, this ni nyumba yako. Inanyesa. Mimi hapo penye inanyesa, nitachukua kitu ingise. Niingise ndani, isinyese, lakini kuna nyumba nimeweka mahali. Wewe toka tu, usibebe hata nguyo. Toka. Watu wa Marekani wakatoka wote, wakaenda Rift Valley. Asali, unalia. Unalia nini? Bado, Ruto, nyanyasa watu wa Mount Kenya. Unyanyasa Gashagwa, ajalia. Wakati ulikuwa Ruto alikuwa na konda. Si Gashagwa alikuwa anaona hapa. Ati sasa Ruto ameanza kuleta tumbo. Ati Gashagwa analeta ati tunanyanyaswa. Bado. Sasa nimalizie. So, kata hiyo yangu ni kutoa hiyo yangu. Nayo niingia huyo. Wewe ni mwalimu. Unapelekwa wewe ni daktari Kenya. Sasa hii nimeona asubuhi. Jaramogi Oginga Odinga in Kisumu. Kuna mtoto wa mwezi 9. Alipelekwa OC. Akadungwa sindano mbaya. Mkono ikakatwa. Akadumwa dawa mbaya. Mtoto hajapata haki yake. Which means, ukisoma mwalimu, unapeleka tuwe ni daktari. So tunatoa onyo, mimi kwa mwazi ya kababa wanao. Ule mama, apewe haki yake. Madaktari, tunakuja hapo Jaramogi Oginga Odinga. Uyo mama apewe haki yake. Mupende, musipenda, sandeni sana. Okay, mimi kama mwana mlima Kenya.